spicy. JD, it's the spice. Yeah, yeah. La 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 la. Go. On pensi pole, mpensi take it easy. Your table, you know you drive me crazy. See now I see you're the kind of boy I wanna be with. When he kill a key to see your pata on a come away. My addiction, baby, and me can never let you go. Boy, you make me happy, I'm blessed. You're taking me up, up, up. Figure and up, I see when I'm missing you. I'm calling, but baby boo, honey, hurry, no them waste time. You got my medication. You got me feeling all excited when you open up the door. I'm coming, but baby boo, honey, no them waste time. Hey, I need you every day, my addiction, baby. Baby, and we can never let you go. Girl, you make me happy, I'm blessed. Baby, you're taking me up above. Imaginations run wild. I'm missing you, oh my love. When we fight, I can't sleep at night. I can never let you go. Cause I belong to you, you, you. We belong together. We belong to me. Sasa hapa tuko na choma nyama. Unaona mfupa makala na hapa leo imakala ni African. Unaona? African. Ila kwetu Afrika. African. I'm going to go to the house. Kumbe bingwa wa kutenda kuliko kupenda. Dada, hey. Tena una sifa ya kuogopwa kama defender. Dada, hey. Umeua wengi ila kwangu umedunda. Akomae, sitake nizikwe na kilo mbili kwenye mfuko. Mamae, sitake familia ilie kwa sababu yako. Dada, hey, ananitegemea mama, hey. Aae, nikifa atalia sana, hey. Katika familia na mimi ni baba, japo baba yu. This is African food. Food. Cassava leaves. Is it food or? Congolese. Yes, vegetables. That's cassava. Nipe mfuniko wa hicho. Cassava ni ndilie, mbona nikamata sasa mti uno. Cassava ni kamishu. Kufa ufanani atazimba, ebu kwenda zako. Anani tegemea mama, eh. Aae, nikifa atalia sana, eh. Aae. Kukua kizungu, chinja jana tabu. Kukua kizungu, chinja jana tabu. Ebu niache, eh, ebu niache. Unapita na dumu la petroli, ebu niache. Ebu niache. Come on!
lokola loboko na yo makisu tonyokwa mingi tokomi na suka papae toprie togene mpe mingi ekomi ntango ya témoignage oyo nazomona ekeseni na bandoto na ngai oyo nazolota yango nazobika te moungu likolo ya mpunda mwana nzambe na makolo bapagano bazodondwa na mokisu nazolela ntango nazoluka mwana ndumba botya bwaki mwana mokisu azangi bilei mopagano alebwaki misusu na fulu baposte ya minene ekoma kondisio okota na loge oyo nazomona ye yango te olakaki na ngai oyo nazobika ekeseni na maloba na yo bandoki boloki mpe mingi trose tro ekoki liboso tobwakaki bombe sikoyo tosimbi chicote misala ya bana na nzambe kozwi bovandeli yango bakomerse bazosala kapitale ezokola teo etudiant baza kotanga misala ezali wapi bafonctionnaire bazosala saler bazosimba teo polisie na soda ya mboka sunga bango ya yesu baoyo bazwa mabala mabute ezali wapi basusu mvula na mvula maladi ezosila teo papa bitumba na mboka na anga na este ezosila teo banguna ya mboka kongo balobi bakotika teo dinite ya mama ya kongo ekoma nango bafue babiolukobomakoi tunasema tena karibu na tunarudilia tena samahani kwa ku kwa kuwaikalisha muda mrefu mnatusubiria, kwa sababu mmeshakuwa ndani tunafurahi sana, sababu tulipata taarifa ya kwamba kuna wageni ambao watakiwa kututembelea, na kawaida yetu hatukuwagi tunachagua nani tutakaribisha ndani mwetu. Yeyote mwenye kugonga kumlango tunakuwa tayari kumfungulia mlango, na kwa vile tayari mmeshakuwa ndani, basi msijione tena kama mko wageni, bali mjisikie tu kama tayari mmekuwa wenyeji. Mgeni anakuaga mgeni atungali kule nje, lakini ukikuwa ndani huko tena mgeni mwenyewe. Unaweza ukaona ulipofika hapa, jinsi ulipokelewa na maandalizi yenyewe walikuandalia, ile inaashiria kama kweli huko tena mgeni, ushakuwa mwenyeji tayari. Na tunarudia kusema tu ni kwa vile usumbufu kidogo tulikuwa na matatizo kidogo ambayo ilijitokeza kufuatana na siku ya leo, mnafahamu Jumapili, na muda ambao tulipewa kwamba mtakuwa na mtafika hapa kidogo ulituchanganya, kwa sababu tulikuwa tufikirie kwamba huu mtakuwa ile mida, tulikuwa nafikiria labda saa 10 saa 11 ndio mtafika. So alikuwa kunipigia simu nyuma akaniambia kwamba mtakuwa mtafika hapa saa 8, na ndio maana nilipoanza nilitanguliza samahani kwa usumbufu. Na nasema tena karibu, na mjisikie huru, na mjisikie kama mko nyumbani. Asante sana. Naona tulisha kwa wote. Yeah, nafikiri sote tumeenea labda kwa upande wenu, lakini kwa upande wangu niko naenea. Hata sasa naona tuko vizuri. Tumeshukuru. Babu unasema msamahani. Basi uliongelea kitu kimoja kwamba wewe tayari umesha karibishwa ndani ya nyumba. Na wakati wote mtoto basi utafanya namna. Sio utaikala tu chini mpaka baba hapa kuja kuambia mtoto uende kukula pale, uende kulala pale. Sasa utamwona kwenye kuku baba yako yuko mbaya na kipindi ya nyuma alikuza. Hapana. Hapana, ile baba sikuwa. Ndio hivi. Ya, sikuwa tu tulifurahi hata na sisi. Wakati tulipofika hata barabarani tukaenda kupokelewa kwanza barabarani, nikaambia watoto waseme hapa kweli tunakaribisha hapa, tunapendwa kwa hiyo. Nikauliza watoto hapa penye tunakuja ni kwetu, aseme kwetu huku hivi baba tulishafika hivi. Nikasema kweli ni kwetu, na kipindi tulishaingia nikaona maandalizi nakuja, nikaogopa, nikajua labda viko vya mkutano, wakasema vyakula vyenu. Nikasema hapa kweli ni kwetu kabisa. Vrema tulishukuru sana. Na hii maneno ambapo tunaongelea sasa hivi, napendaga kuongea mlugha ya kiasili, kama tuko naongea Mkifuleru au tunaongea Mkiwembe, kwa ajili ndio inakuwa kina moga sana.
wajiri utasikia kule kuna kwa kabuzi na proverbe wa kule kwetu. Hivyo hatuta kupeleka. Wajiri mkitwaida kukuwaki. Tata utakuta kutu mmoja mkivembe huko, mkifulero huko. Tata utemu mkitwaida, unaenda kukuta huko tufawu. Tutaidi kumutranslate. Sisi hatupendi kuchosha baba kwa ajili tulituma ujumbe ya kwamba tuko wageni wenu, na kwa kweli ugeni wenyewe hamjajua kama ni wageni gani. Ndio nitakaanza, ni labda ungenipa kwanza hiyo nafasi nikuambie, kwa sababu huko ndio nilikuwa naelekea. Samani kwa kukatiza, nilikuwa naelekea huko kwa sababu mzee alinipigia simu aniambia kwamba jamani, tarehe fulani nimepata taarifa kwamba nitakuwa na wageni hapa nyumbani. Basi kaambia utakuwa na wageni nyumbani, ni wageni gani? Mzee akasema sijui. Sijafahamu kama ni wageni wapi, ila wameniambia tu wanatoka nje ya huu mgeni wetu wanakuja kutuona. Basi kama gisi nianza kusema kwamba asili yetu sisi hatukuwagi na chagua mgeni. Na nagonga kumlango na ndio mwetu nafungulia. Basi na nikasema haya, ambia wakaribie, sisi tuko nyumbani na tutawasubiria na tutakuwa tayari kuwapokea. Na ndio hivi sasa nimewapokea, lakini sijajua wageni wangu wamekuja kwa nia gani, wanakuja kuniona wananiletea nini, au wanakuja kuchukua nini kutoka kwangu, au wanafuata nini kutoka kwangu, au nitapata kitu gani kutoka kwao. Ndio maana leo tuko hapa nafikiri. Kwa hiyo labda ningependa nijue sasa, labda kama itakuwa kiundani zaidi sana, ila kwa kifupi, wageni wangu nimejia kwa nia gani? Asante sana. Na mtu kuuliza mgeni sio mbaya, kwa ajili hata habari ambapo ilituleta hapa zaidi. Mimi kipindi nilikuwa niko nyumbani, nikaona kijana wangu anaenda na masomo, nasikia hapo nyuma ule kijana wa pale nyuma yashakuwa na mwenzake. Nikamuuliza mtoto, wewe mtoto wewe haupendi ila ukala mkate wa wili asema papa, mimi kila matomo bwana, wacha kwanza nimalize. Unajua mtu kuwa na mizigo naanza kukupa shaji mimi. Basi akaendelea vile, kwa kweli alijitahidi, alifika sehemu ambapo alifika. Hatukuifuata hapa, lakini hiyo ni ufunuo kidogo. Basi siku moja akakuwa natembea tembea watoto wenye viko na masimu, unasikia simu unapiga, mbona niko naona picha za simu gene system yenyewe nakuja hiyo hapa. Biko mkuongea ongea vile na hivyo hapo ya masomo kuingia manani. Akaniambia, baba, hivi mimi natembea kwanza kidogo, unaenda wapi? Atena anazunguka tu hapa mimi. Sio na drop mika yangu kuzunguka kwa kidogo. Sasa nikamwacha akaenda. Akakuja kesho yake tena, mimi naenda kwa mtoto, mbona unatembea sana, ni nini unaanza kutafuta kazi airport wapi? Atasema hapana baba, niko na kuzunguka. Baba, lakini mimi hivi ninakumbuka tata, nataka tata, nataka kwani kwa naona mtoto mmoja wa kaskile kule nani New York. Atasema niache hivi tu, atini acha mtoto. Na kule kwetu wanakuwa na proverb moja inanye nasema ya kwamba mbulutu ile mbulutu rona ita mnajua kale ka kenyeka nafanana njuzi au kwako unadungukia sehemu moja, yani wenyewe unadungukaka tu kunyumba tu, ukivukuta huko kunyumba, yani pori ni nyingi, lakini yeye atadunguka kule kuna. Sasa mtoto nikamuuliza, huko naenda wapi? Huko naenda ndio wapi huko? Sasa kwa. Wewe pale jana ulikuwa kule. Tena ulikuwa kule. Huko unafuata nini? Asema pana, mimi kule ndio naona mtu ambapo anafanana nami. Na mimi yule baba kama mkuu. Asema huyo mtoto naanza na mama. Asema ndio vile wewe tulianza kuniambia nitafute mtoto. Nikasema ndio. Ulimuona anakufanana tena ule John ananifanana. Ni mtoto anatume no? Mapenzi alichagua kabila ba. Mimi ule mtoto nasikia kwa ongea lugha yetu, Kiswahili, Kivembe, Kifulero, Lingala, Kifaransa, Kiingereza. Naona ni wa kwetu ule, siwezi nikamtupe.
Nikasema ni sawa. Basi tukakaa. Nilipita masiku wengi. Wanasemaga ya kwamba mjicho unaweza kuwa kitu, mjicho ya mzee anaweza kaone, lakini unakumbuka labda aliumia mjicho kundi huko, anaona vinyani vinapita. Basi kwa siku ya leo, ingawaje tulijitolea kuja huku na tulituma ujumbe, niliona mtoto ananitumbua sana nyumbani. Mimi baba, nikasema wewe ushafika kule, sema hapana, kule baba akufikake mtoto, niko naenda kudunguka tu, naishia tu barabarani naenda. Nikamwambia basi, uache basi tulage tufike hako, kwa ajili tuangalie kila ambacho tutafanya. Na kwa siku ya leo baba, tunakuja hapa kwa siku ya leo nyumba ya baba, namuita baba kwa ajili ni baba mzazi tayari Aisha nipatia mtoto. Mtoto wangu alikuja kupenda mtoto wake, na ndio maana ninasema ni baba. Tunafika humu kwa ajili ya kuja kuhakikisha ya kwamba sisi tulipendana na mtoto wa humu nyumba. Tunataka mtulee, tukue watoto kama yeye humu nyumba, na ndio sababu ya sisi kukuja. Na mtoto wangu ambapo anapendana na huyu mtoto hapa, mimi kijana simama kwa mtoto wa humu. Huyu mtoto wangu ndio mwenyewe anapendana na huyu mtoto wangu mwenyewe. Basi nikamwambia kwamba hivi nyusha laga na baisha tema tuende kule tarehe tatu, kaa chini mtoto. Unaweza kuja kuanguka kwenye kuku wa baba yako. Hivi nyusha laga kule tarehe tatu. Ufanye tuende kufika kule, tuhakikishe kama sisi ni wa kuoa. Kwa ajili tungelitaka vile vya kusema vile nilikuwa kule kwetu namna gani kule kwa barabara tunaenda. Ah, tuliona sio hivyo. Kwa ajili tunataka tupate heshima, tumheshimishe mtoto mwanamke, tuheshimishe mtoto mwanaume na baba pia na mama ambapo aliyokuzalia mtoto. Na ndio sababu kubwa hapo hatuwezi kudanganyika. Yaani tutaingia hapa na sijui kama tutakuja na gari 10. Kwa ajili tuko wengi kabisa pale sisi. Hapa watoto biko wengi. Tutakuja hapa wengi, tunamaliza kila kitu. Yaani hapo kabisa ndio tunataka kuja kumzaga na kuhakikisha ya kwamba tayari tunataka mtupokee kama vile watoto wa mu nyumba. Sio tena kuja kuishia barabarani, anarudia huko huko barabara mtoto, na hivi mimi nataka kuja, anaweza kukumbuke sana na hapo labda njo tunataka kuwapa mwangaza. Yaani kifupi tuliona taka leo tuache tunavalisha mke wetu ama mtoto wangu hapa upete kwa kuonyesha kwamba tayari tumeisha ameisha pendewa na sisi. Kwa hivyo na wakati tulizunguka tulifika tangia pale jana baba. Tuliona kwa vijana wengi wenyewe wanaongea Kiswahili hapa. Baisha kwa wanaume kabisa. Na watoto wanamke hapa naona kama ni wadogo kidogo hapa. Biko anafanya tu mtoto mwanamke akikuja hivyo upo mwenye atatoka huku. Wakati naweza kuwa niko nyumbani na hivi kwa ajili hivi wenyewe mtu akiniona tena bwana. Yuko na bibi alifanya nafikiri Aisha kuwa na bibi. Na hiyo inakuwa inathamanisha mtu sana, na hapo ndio inakuwa kizuizi. Kwa hiyo tukikuwa kule nyumbani tena wakuja kutambia, ule mtoto mwanamke mwenyewe ile bali mbali mbe banani tena. Kwa hiyo hatukuacho uhakikisho wetu, lakini tungeliomba kwenye kwa baba. Tuacho uhakikisho kwa hiyo kila mtu akimwona sema hiyo baba ndio yenyewe nilitaka kuongea. Na sina mengi ambapo naweza kuongea, lakini mengi ni hiyo ambapo nilikujulisha na kuonyesha. Asante sana. Nafurahi sana na karibu sana. Asante sana. Kijana, mtoto wangu anaongea maneno mazito sana. Wende kwanza unilechewa kulipa. Yeah, maneno makali sana. Kiasi kwamba niko naikaa hapa najifikiria nianzie wapi kukujibia na sijapata nianzie wapi. Kwa sababu ulianza kuniongelesha uliniambia vizuri kwamba Lighting ilikuwa tu tunaongea mkibembe au mkifulero, ingelikuwa na vile maneno wetu wa asili wetu ingekuwa na wafungoya. Lakini hata kama tunaongea mkiswahili, ile haiwezi kutuzuia kwamba ule maneno wetu tusiongee. Boy voto ha? Tunaweza jaribu kwa tunavubadilisha. Tunageuza mkiswahili.
na siku zote mimi ni mfugaji. Mimi ni mfugaji na nafugaka kwa nia. Na siku zote wanasemaka eti mti wenye matunda ndio unakuwa unapigwa mawe kila siku. Hawezi kupiga majiwe kwa mti na ina kitu si watakuona huko msali. Na lakini ukienda kupiga nani mawe kumuti ya matunda ya watu mwenye matunda yake akikuona hata kuacha uyaokote hivi hivi tu. Unaona? Bas, na mimi nimeona baba umenikuia nikasema kumbe mgeni wangu mwenye nilikuwa nasikia kwamba atakuwa kumbe sio mgeni wa kawaida. Ni mgeni wa kilo na kuniacha labda kitambi kisogee mbele. Bas. Naona leo kumbe nitaenda na sita nani? Sita mimi nimekuiona mtoto. Unajua kama huko Afrika mtoto wako akitoka Ulaya wewe unaanza kushinda huko na cheza tunayakupatia kitu. Unaona? Ushaanza kucheza hajakupatia kitu. Si mtoto anatoka Ulaya ile efe ya kutoka Ulaya. Na mimi hapa naona kama umetoka Ulaya. Unaona? Basi kabla sijaendelea kujibia kwa sababu nina mengi ya kujibia. Labda kwanza ni ningekula nishibe. Kule kwanza. Baadaye nikikula. Nitajua kujibia tena nyingine. Fatana kwa sababu umeniuliza maswali mengi na umeniambia mambo mengi na yote nitakujibia usiwe na wasi. Kwa sababu ulikia kugonga mlango wangu na sitapenda urudie kule. Nitahakikisha kwamba unarudi na kule kwenye umetoka. Basi ni kweli mtoto wetu kwenye alikuwa fasi. Nitajitahidi niwaoneshe wazazi ambao wenye uliacha kule. Bajue kwamba kweli kwenye ulikuwa fasi. Au kukua kuzurura. Kwa sababu njia yenye unaanza kupitia emu, ni njia ambayo unamuangaza. Sabu, naona kwanza mutuache fatikido. Kutipatu kukatema, tutakatema, tu kwa jika na kwa kutamu mwemwele tu ya hivi. Ivocho, mwenye emu, ivocho kama sisi tunasema ivocho mbuga yetu. Yani, tunadaliwa sisi pote pamoja. Na mwenye emu, yani, tunawaheshimu. Ni heshima sana. Na kwa kweli, mimi tena ninafurahi. Mimi furaha yangu haijafika mwisho. Labda itaenda kumajitikia njiani. Kwa ajili kipindi niko hapa, najisikia furaha sana. Kwa ajili nikipanda huku nakuta watu wengi. Nikienda kuchoa huku wananiandalia vizuri. Nikikuja chakula ni kingi. Yaani ni furaha. Nikamaliza kabisa. Sisi tutamaliza. Tutamaliza kabisa. Sasa baba, mimi ni unajua kuna kitu kimoja. Mtoto akianza kutanguliza baba yake aseme ukikuwa kuna safari na baba yako, ukianza kumwambia baba, huko kwa nyumba unaenda kuna njia iko hapa. Njia iko hapa, huyu mtoto baba yake atanda. Huyu mtoto anakosa adabu. Wewe mimi ndio mkubwa kwako tena uko unaniongoza njia iko hapa. Na ndio maana baba nilienda kuomba nikasema nikianza kusema na baba hapa, baba, mimi nilikuja hapa kwa ajili ya hivi na niko na kitu fulani hapa, baba atakuwa mtoto. Iko sawa naanza kunifundisha. Nilikuwa napenda baba kusema kwa mtoto hapo na sawa. Kwa ajili mtoto ndio mwenye anakuwa kana sawa. Hivyo talongo. Baba, hii bakuli ambapo ulinipa nimefurahi. Kwa ni furaha kubwa na vitakuwa vingi. Umu baba naona nilipita kule juu nikaona hivi baba kweli iko na watu. Nilienda kuona sema pana baba hata baba yeye mwenyewe hawezi kwenda kwa watu. Na mimi mtoto nishakuja niko natoka Ulaya. Niko tukuja kumsaidia hata baba hapa watu sasa. Baba hapa kuku mbuzi yangu 216 hapa baba. Na pombe. Mtu franka tu tadi. Ingine tu yesha mbuko huko kote. Hapa. Na kuko. Ni watu tu franka tu yanguka. Hapa na mdodi kinga tupotea. Mko 200 yangu 16. Acha nisahau. Na 14 yangu ya toda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 200 hiyo. 1, 2, 3. 16 mbuzi yangu. Na 14 ya toda. Kwa ajili siwezi kusema pombe Ukristo usha utawala kidogo.
Juu hiyo baba, kwa hivyo niliona na ulikuja kushinda hapa kwenye unakuja kushinda hapa baba atikufe na njala. Hivyo tu alongo, njoo nani yangu. Na kitu kingine ambako kinatusumbua, mila. Huku kwetu, kwetu kwenye tunatoka kubavembe, tuko na mila yetu. Kuja kufika huku kwenye tu kubababa, huku mila. Kwa hivyo mila mpaka tutoke kwanda huku nje tuulize venyeba. Banajua, ingelikuwa ati kama bababa banatujia taka si hapana we mtoto hapa tunafanya kisifi. Kama hivi tuko na fupisha fupisha. Lakini atuhiyuwe. Atuhiyuwe kabisa. Unajua mila ndio zinatuongoza. Ndio baba. Na kama uliamua kuya kwa baba bila kuulizia mila za baba. Basi kosa, mimi kama baba naweza nikakusaidia hapo na kusema kwamba ulifanya kosa. Ndio. Kwa sababu, zamani unajua, zamani ilikuwa nakuwa kwamba mtu akitaka kuoa akitaka kuanza kuchumbia msichana alikuwa anaenda kwa jirani. Ndio. Unaona anafika kwa jirani anamwambia hivyo. Mimi pale nimeona msichana hivi na hivi. Na pale wanakuaka. Ule jirani anamwambia kila kitu. Sasa baada ya kumwambia kila kitu atakuwa ameshafahamu kwamba kweli nikienda kwa baba nitaenda na jipanga hivi. Ili nisionekane kama niko mjanja mbele ya baba. Kweli nashukuru kama najua mimi niko baba na sita kosa kuendelea kwa nashukuru nitazidi kushukuru tu. Na nafurahi kuona kweli umenipatia hiyo ndizi na hiyo soda. Lakini sasa mimi kama baba wewe mwenyewe ulisema eti ulitoka nje. Ukapita ukienda chooni unaona wenye wanakuandalia kule. Ukitaka kutoka nje unaona wenye wanakufungulia mlango. Lakini mimi baba hapa niko naangalia naona kweli hii familia yangu ni kule. Mimi kama mtu mwenye alitoka Ulaya hata nishishia baba. Unaona? Bangine ba padogo yako watabakia na njala. Ndio baba niko naona vile. Unaona? Sasa ndio ningali kwanza na nyoosha shingo niko naangalia mule. Kuna kama amekuwa kitu. Baba tuniambie baba. Unaona? Niambie baba ya kwake. Wewe si mimi mtoto wako tutanilea. Mimi wewe mtoto ushakoya kunitembelea. Sasa nitashinda nakwambia mtoto aseme dada yako atakula chapati. Mimi naye akule nini? Mimi naye akule. Wewe mwenyewe unajua kati. Wewe mwenyewe unapasha ujue. Wewe unajua kati. Unapasha ujue kwamba kweli kufuatana na ile hali yenye nilikutana hapa. Na kusema kwamba kila mtu ashibe, lazima nifanye kazi. Unaona baba? Lazima nifanye kazi. Kwa sababu mengi yako njiani yanakuya. Na usiwe na wasi. Usifikirie kwamba mimi yasemi useme hapana baba anataka kuniumiza hapana. Basi mtoto anaanza kuumizwa na baba yake baba. Hapana. Na wewe mtoto usiache unaumiza baba. Ndio. Kisha ukirudia ndugu yako wabakie kunimeza yasemi baba mbona kaka anarudi sasa hivi na wakati sisi tunabaki na jana. Naona. Ndio maana unaona nashindwa hata kunyoosha mkono eti niguse pale. Baba tu mtu kwanza baba tu nyoshe basi wewe si ni mimi ni mtoto wako utakuta kukamata mimi si nitaona nitaambia watoto baba tena nakatala vile. Lakini kama baba kingana kukamata anasema hapana mtoto. Unaona watoto yuko wengi. Na kama ni vile tena angalia kitu yenyewe unaweza kunisaidia wa watoto ama hapa babu baba shimeje yako biko hapa nini baba bajugu yako nitaangalia jinsi ya kufanya. Uniachie tena tani hapa baba tata. Basi kweli kumbe mtoto anaongea pointi. Nilikuwa nasahau. Hapana baba, hauwezi kusahau baba. Kumbe yeye sasa niendelee kubakia kwanza pale. Hapa naona wengine wa dada yako hapa sitaki wabakie kunikula kule eti tulikuwa na kaka alitoka Ulaya anakuja kutufikia hapa kisha anarudia hivi. Tunabakia na njala. Unaona? Ili tuendelee na mambo mengine. Nataka kwanza niwashibishe. Hivi wewe uko naongea kwa sababu ulifika kwa baba. Baba amekushibisha kabisa. Hivi sijui hata kama uko nakumbuka Ulaya kulitoka. Eh hapana siwezi kukumbuka. Kwa nini mwache baba na nyanya? Wewe baba utakumbuka Ulaya na huku naona mathani na funikiwa. Mimi nilikuwa najua mtatosha na baba alikuja kusema hapana mwachie mtoto hapa kama akuye iko na huku nafanya mkizunguka kule tu naona tena wengine majani. Ndio watoto wiko nakula huko kabisa. Hivyo baba naye anapenda kabisa ili aendelee kuzungumza ili akushushie mengi utoke hapa umefarijika. Ai baba tuache kwanza fasi tu ni ulizoliza baba mtoto. Lakini ndio uko na fukuza baba nje. Hapana baba si tutoke sasa. Batoto tutoke sasa. Uko na tuatoa baba nje. Niko naambia batoto sasa tutoke sasa. Kwa sababu tayari nilikuwa nishatoka hata tu mtoto. Unajua mtoto kama anatoka Ulaya. Mimi na
Baba, hivi ingine makaratasi yenyewe ukitaka kukamata vifaranga mpaka uende na kile kikaratasi. Sasa basi nikwaje baba. Alala. Poi bonovo mi pando qua uno. Ah, bene, non vai tu. Vuole dire? Leo. Vai na boca tipo. Ti voto. Baba atujatema vukonda tunatemeka na vukonda tutatema vukonda tarehe 23 ndio tutakuja kuwa. Baba niliambia watoto ateme. Ni watoto ni. Baba yake mtu akikamata visirani hapa. Tunaanza kwenda kwa mkubwa. Baba yako anapiga pia kelele, wewe mtoto wewe huko na kidole hivi kidole. Yaani vile uko napenda aenda na shiba. Na wakati baba kule akikuta, unajua baba kumalisha mtoto na unampeleka shule. Eh? Ulipita mu vitu vingi baba. Hata huko hata sisi wenyewe tulikoma au huyu mtoto huyu. Hivi nyuli angaika na huyu na juu venye angaika na nikamwambia nyewe watoto. Unaona jinsi mtoto mzee anakuwa na kumalisha mtoto. Na wakati baba yake akingali anasema, "Oh, mimi mtoto wangu ukubali vile nyewe baba kwa nasema." Baba kweli niko nafanya kuona watu nilitoka huko tena nje. Nilituma hapa vijana. Walisema baba tunaenda kukuta watu kule niko naongezeka. Nikasema kweli kabisa. Baba tutamfanya namna gani? Lakini tunatafuta vya kuruka navyo. Mazao hakuna tena. Nikasema haa tutaambia basi baba patu. Watoto baba mpaka na mtoto. Mtoto anaangalia akasema huyu mtoto kweli kwa najia. Huyu mtoto anafanana bali mpiga tano. Na sio tu kosea baba na kuona kama baba alikuwa anasema tuko angalia mimi baba hivi. Basi nitarudisha baba kwa ajili ya mimi mtoto baba aende kulia hapa. Baba kwa ile nyuli sema nilienda huku nilipiga piga simu huku wakasema hapana hapa tunaenda kupata ule franka yetu tulikupa ya mbuzi. Tulienda kuona baba baba kukula mbuzi ya kavandi kabisa. Tukaongea vingine 100 njoo baba nisema eti kama hapa mbuzi ya kavandi kabisa ni 315 njoo hii baba wende kuongeza kwa ile nyingine franka yetu. Wende kuongeza kwa ile nyingine franka baba. Wende kumulia hapa tumbuti ile akavangi kwa ajili labda wanaweza kuenea. Unajua mimi na furaha tu kwa sababu mtoto wangu pia ananivalia koti. Na koti na kama na mambo mengi sana. Endelea kuongea ongea tu. Ndio. Lakini hii sahani endelee kuikalekala tu hapa. Endelea na mazungumzo. Najua mtoto wenye liko mkoti mingali bya mingi. Ndio baba. Basi baba. Na nilikwambia mwezi wa 12 si ninakuja. Niko nafanya kuona baba akisema tika mtoto sani kalikala niko nilisha mwambia huyo mtoto huyo mama hapa nikasema mama. Huko naona mwezi wa 20 na tarehe 23 tutakufa hapa. Tutaviweza hivi. Ndio anasema hapana ni baba yetu hapa tu. Na mimi najua baba utatuua. Sisi nisha kuambia baba ninakuja kuoa. Kwa ajili hapa hivi najua hii mbuzi haikuwaje kule tika kama tuandikane. Baba hakule sijui mtoto wake hakule tu. Na ile siku tarehe 22 na 3 ndio tanga kuniambia mtoto bakuri haijajaa kamata karatasi ulitia lakini hivyo yenyewe niko nasema hapa tu ni sema baba tukamate karatasi yani baba konyana kwa kunywa maji kwangu au naletea baba maji kwa kitu aende niende kumwambia baba ulipe maji hapa baba ndio kwenye niko pale kipindi kinaache sana tena tanga kusema baba tuko basi. Sijua kama nitasema ni mna baba. Baba, nikisema sema sana baba, tasema mtoto kuna ongea sana. Na mtoto atakio kuongea sana kwa baba. Yeah. Sawa, hakuna jibu. Iyo sani yache tu ibake inaika hapa. Tuongeonge tu yenyewe yache ikale hapa. Ama gisi nilikuambia. Ndiyo. Penye vinakuwaga mkoti ni vingi sana. Nisha kuambia nilifurahi tu gisi nikia unanivalia koti. Ndiyo. Basi. Kwa na ni vizuri kwa sababu hivyo unatambua na unajua kwamba kweli leo ulikia kumuona baba unataka waache na mnunulia mbuzi akule. Na ukajua kama hii ni mbuzi tu inamletea baba leo ajikulie hiyo mbuzi basi ile ni mbuzi mmepata itaishia pale pale kwa siku ya leo. Na siku utakuya basi kutakuwa nyingine mbuzi ambayo haitakuwa sawa sawa na hii. Mimi nafurahi kwanza kwa sababu umetambua hiyo. Basi na kwa kuendelea ili niendelee kukujibu majibu yako yote ambayo uliniuliza. Kidogo utanisamee mimi kama baba yako japokuwa wewe ni mtoto baba naye anakuwa anaomba msamaha kwa mtoto
kama nitakuwa mgumu kidogo kwa sababu umeniambia mambo mengi, nimekusikia, umeniambia shabaha ya wewe kuja hapa, nimeisikia, na mpaka ushaanza nionyesha nia kweli. Na mpaka unaniambia kwamba hautaishia leo tu. Na ushanipatia mpaka na tarehe ya kusema kwamba siku fulani niko na kuja. Nafurahi sana. Kwanza acha nikupongeze kwa sababu ni vijana wachache sana ambao wanapita kama njia. Nilikuwa ninaikaa tu hapa nikiwa kusikia tu kumlango polisi na kuete yeye wanabali kuiba. Hiyo ni niiba, nasema mtoto yuko hapa ashakuwa fasi nyingine tena. Alienda aye. Unaona? Kuna wengine wanapita kama mzili njia. Lakini wewe ukasema hapana, mimi siko mwizi. Acha niende kwa baba tukale kumeza kwa sababu ni baba yangu. Atanisikia. Kwanza acha nikupongeze kwa hiyo. Kwa sababu ni vijana wachache sana ambao wanafanya jambo kama hili ambalo unapitia. Basi tofauti na hivyo, ungali unaniambia kwamba kijana wako alitembea, ameona mpaka akafikia hapa kwangu. Akaona kwamba hapa kwangu kweli mti wangu una matunda. Kama kisi nilikwambia, mti wenye matunda ndio unakuwa unapigwa pigwa huko majivu. Na mimi mti wangu umepamba kweli. Sijui kama ubasha kutoa nje pale uone matunda yenyewe. Baba hapa mti unapamba matunda. Mti wangu maapo ya mzuri kabisa. Una matunda mazuri kabisa. Mm. Lakini sasa sijajua baadhi kwa ule mti wangu ni tunda gani ambayo ulipenda. Unaona? Sijajua ni mto msichana wangu wa wapi ambaye uliamua ambaye unamjia hapa kwa siku ya leo kukuja kunionyesha asemi baba nimekujia huyu kwa sababu niko na vingi. Unaona? Lakini kabla sijaenda huko uliniambia kitu kimoja, kaniambia eti baba mimi nataka kweli nikuonyeshe, niache na funga na nitarudia mwezi wa 12 tarehe 23. Lakini leo nakuja kwanza kujionyesha mbele yako wewe baba, na niache na kuonesha mwenye nimefuata hapa, na niache na mfunga kabisa ili kusiwe mwingine mwenye atatikisa huu mti wako. Wewe unanisikia? Lakini na mimi baba nimekaa nikajifikiria nikasema hapana. Nataka kuacha, unanipa mzigo mkubwa sana. Ni kazi kubwa sana ambayo unataka acha unanifungia hiyo. No, kwa sababu mimi nishazeeka. Ile nguvu ya kuwa nashinda tena niko na fimbo na chunga sitaiweza. Na ninaona kama wewe unataka kuniachia ile kazi ya kushika tena fimbo nianze kukuwa nashinda niko na chunga. Na siku zote mchungaji anachungaka akiwa anania kwamba anachunga kwa sababu baadaye nikitoka hapa nenda kukamua maziwa nitakunywa. Au tayari nishakamua maziwa niko nayo nyumba, nikitoka hapa naenda kunywa. Sasa ile kazi unaniachia kwamba nikamate fimbo nianze kukuchungia. Sasa baba, na mimi nikaikaa nikaangalia hapa nitachunga hapa kwa mtu ambaye ananiambia kweli, amenihakikishia kwa mdomo kwamba atarudi tarehe 23, lakini sina uhakika. Ameshanihakikishia kwa mdomo kwamba atarudi, lakini sina uhakika kama atarudi. Na ndio maana nilikuwa napenda kama utaacha unanipa fimbo nianze kuchunga, nataka unichungishe na mimi nikuwe na kitu ambacho najua kweli nachunga kwa sababu niko na hiki. Na ile itanipatia nguvu ya kuchunga vizuri. Na sio nichunge tu. Unaona? Na je, ikifikia ile siku mwenye mzigo wake ya kutokea, nitaonekana kwamba nimepoteza nguvu. Maana nilikuwa nasema hivi, ili niendelee kuchunga vizuri. Kama gisi ulwe mwenye umejionea. Mimi nilikuwa napenda angalau wache unanifungia kitu na mimi kinitabakia nashika, niseme kwamba hapa nashika watu niko nachunga, joto inaporomoka kwa sababu najua tayari nina kitu ambacho ninachungia iko. Ili ile siku ukija ukute kabisa nimechunga kama gisi ule acha unafunga. Nasikia ba. Tena niko naogopa kusema baba utoke. Nikisema hivyo baba atasema sema mtoto kwa nini simamisha.
Licha ya kupandisha panda teremuka ili yote inakuwa furaha. Kama kunge likuwa furaha labda ungelitambia mtoke watoto mtoke kama tulishatoka na kama vituko katika safari kwenye tulitoka. Lakini kukaribisha licha ya kupanda teremuka na wakati kuna teremuka unakuja unafurahi na sisi huko kwenye tunabakia tu kuna cheka. Yaani njoo furaha ya kudhaa. Baba zenyu ulisema ya kwamba uwe mtoto. Hivi unasema kabisa mke wako utaacha nini? Kwa huko naona mimi nishakuwa mtena kweli niko naona baba huko natembea mti niko naona huko naacha mti kwanza tata kuna kujua na kamata kubato na kujua ndio na hivi. Niliambia watoto baba ashachoka, ashakuwa mte. Na kwa kweli tutamwachia kazi ya kuchunga. Hapa na baba huko kwenye ulituacha nilijaribu kupiga masimu. Hivi wanaangalia huku huko kwenye nilikuja Afrika hakuna aseme hapana hii benki ilishafungwa aseme hapana benki muende kukopa hata kwenye huko mtu tutakuja kumrudishia aseme hapana watu wote hivi huko kukata nikamwambia mtoto tutasema bongo gani kwenye huko wana basi ndore na kwa kana rafiki yangu mmoja ndio kwenye pale alienda kuzunguka aseme eh tulimkuta hako nikamwambia mumwambie niko na shida tu kidogo anisaidie hata 12. Basi. Lakini baba, yani kweli benki kweli zimefungwa kabisa. Zimefungwa, batafungwa mpaka siku ya pili. Hivi yani leo hivi saa zimeshapita na kesho hakutakuwa kazi. Hapa ile na nini? Ni watoto. Ile Franken, hii mifugo ishatoboka. Baba hapa baba alisema hawezi kubakia chakwanyeza. Baba alisema ya kwamba hawezi kubakia bure na kila wakati kuzunguka kuangalia mtoto na nini na yasha kuwa anazunguka anaweza kwenda kuanguka. Asema afadhali ya kuwa na kunyokunywa hata mata ya ngombe kidogo. Na umu baba niko na 100 kwa ajili ya baba asibakie iko na timama wima. Ema bora sikuja kuanguka. Omaa anafanya anasimama na kunywa hata kangongoroka moja kananika kadola moja. Kwenye tutakuja mwezi wa 12 baba tukute baba kingali na nguvu kidogo. Na baba yani benki kweli zilifungwa. Zilifungwa kabisa siwezi kudanganya. Tena nikwambia ti kama mtoto utoke baba utoke tena upande kule tena mtu mwingine mtoto hakuna nitatemea baba mko bongo. Na baba kitu kingine. Mimi nilishalaga baba tarehe 23. Yaani sitageuza, sitasema oh situna ngwela kama kule kutu bulaya wanasema ka taxi ndio wanapata. Oh sitangwela taxi. Mimi ile tarehe 23 utaona hapa nipo. Na hapo mimi nasema kama baba ataenda kuniua. Huko aende kuniua. Sitatoka mule munyumba kabla sijaelewana na baba. Ivotalo. Ndio maana baba nasema baba nifunge kumiguu nizishe kwa mtoto wako baba. Hapo kwenye niko naniambia baba hivi mimi hivi tena nimwambie baba panda. Sasa nitajitikia hata na mimi nafanya niko nampandisha baba kazi nampa baba kazi kabisa. Na unaona mtu akikuwa na mtoto yake kila wakati ukikuwa mtoto enda kuchukua ile fat mtoto anataka kuja kuikana chini. Atena hapana enda kuchukua ile maji anataka ule mtoto ataanza kufikiri baba kabisa ananipenda kabisa.
huyu mtoto labda ataona kama ametengwa katika watoto, lakini sio hiyo. Mtoto huwa kazi yake. Kwamba zamani watu wakitaka kuoa alikuwa anaenda kwa jirani. Ndio. Anamuulizia yule msichana, unaviona kana familia pale ikoje, mila zao na desturi zikoje. Anaulizia kule, anakuja kwa baba yake ameshajua, sema hapa najua, nitajua nitamwambia baba nini, nitaongea na baba. Basi siwezi nikakulaumu kwa sababu hatuko tena zamani. Ndio. Kidogo ulimwengu wetu umeshabadilika. Lakini japokuwa umebadilika, mimi mila zangu na desturi napendaka kuziweka mbele sana. Na ukiangalia njia ambayo tunaanza elekea ni kwamba tunataka kuungana. Nataka ukue mtoto wangu. Ndio. Basi kwa vile nimeshasikia kilio chako, sitakuumiza kwa sababu umeshanihakikishia na umesha hapa ukasema kwamba kama ni kukuua hiyo tarehe 23 itakuwa. Eh, hapo kafana. Kwa sababu hautatoka hapa hivi. Mhm. Tutoka. Lakini kenye nilikuwa nataka nikuonyeshe tu ni kwamba leo umeniambia kwamba unataka uache una mvika mwenzako. Yaani hapo kwetu sisi kuacha unavika mwenzenu pete, yani unamfunga vile. Anakuwa wa kwangu. Mwanzoni kidogo si nilivyokuelewesha, naona kidogo hakunielewa vizuri. Kuelewa ni kwamba unaacha unamfunga mwenzako. Yaani unamwacha hapa ni mfungo. Kwa hiyo mimi macho yangu yatapenda yamuone tena akisimama na mtu fulani. Kila mara nikikuwa namuona anasimama na mtu fulani, lazima nitaa. Nataka nijue nani huyo. Anafanya nini hapa? Bwana wako loyo. No. Anafanya nini hapa? Nataka nijue nini ambacho kitakuwa kinaendelea kwa. Na kwangu mimi kwa mila zangu na desturi zangu. Mtibili wao unawashika hapo. Na nishimu shima sana. Hauwezi ukaniachia vitu kama vile uache unanifungia yuko mtoto bila kuachia hata mama kitu fulani kama vile nguo. Unaona, ile ndio nakwaga mila zangu na desturi zangu. Lakini kwa vile mtoto wangu umeshalia, unasema kweli baba, tarehe 22 kama ni kuninyonga au utaninyonga tu sawa, nitakunyonga kweli. Sawa. Oh, mkutane unajipanga vizuri vizuri kwamba baba ni kiu, baba linda ananiambia. Ndio. Na kusikia na ninasikia kilio chako na ninakuelewa. Sitaki kukuumiza. Kwa sababu sio tu kwamba unakimbilia kwangu kuja kujiokoa wewe, hapana. Ni kwamba tunaokoana. Kwa sababu kesho shida yako itakuwa ya kwangu na shida yangu itakuwa ya kwako. Ni kama tunaweka familia pamoja. Ni kama tunataka kujiunga tuwe ndugu. Basi nimekusikia na nitakuruhusu uache unafanya vile. Ndio, nakuruhusu uache unafanya vile, lakini ujue kwamba nakuruhusu shingo yangu ingali inapenga na itanyooka utakaponitimizia hiyo tarehe 23. Baba, inyooke tu, mimi nishakwambia nitakuwa. Unaona? Eh, yeah. Itanyooka. Yaani wewe ujue, unaenda ujue kwamba kule baba nimeacha namfungisha mzigo na nimemwacha shingo upande. Ndio. Kwa hiyo uende kule ujitahidi ukae kunyoosha shingo yako. Basi kama gisi nilikwambia mwanzoni, wenyewe niko nao mamingi hapa. Niko na mamingi na siajua ni nani mwenye rasmi mwenye umefuata. Rasmi. Kwa vile niko nao mamingi, nianze kuanza kuletea moyo wa moyo. Wewe mwenyewe ujichagulie. Ndio. Niko nao mengi. Nianza kuletea moyo wa moyo. Vijana wangu mjitayarishe huko mlete madada yenu. Nianze kuniletea moyo wa moyo. Aangalie. Atama kama kwa. Atama kama tapenkiala. Atia. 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 Atia.
Ya kwamba sauti zimeka Bahati Mungu amenyanyua unaongea na Bahati nini anazungumza ni Mungu atenda hapo siku tunajue kwamba huyu amechukuliwa kazaa kuanzia leo nitakuja rasmi. Kufanya kumuuliza kama mtu ambaye nimechagua kama yuko tayari kuambatana na mimi. Yes I do. Yeah. Thank you.
Mpenzi pole, mpenzi take it easy. Unanipa vyote, boy you know you drive me crazy. Sina wasiwasi, you're the kind of boy I wanna be with. Weni kila kitu, sijapata una kama wewe. My addiction.